Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Mokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na atumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa, vile mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kimeumana haswa katika uwanja wa kisiasa. Ikiwa kuna kiongozi ambaye yutabani kisiasa, sio mwingine ila tu ni rais wa sasa William Ruto, baada ya kutangaziwa hatari kubwa katika uwanja wa kisiasa. Kuna ujumbe ambao ametumiwa katika ikulu ya Kenya. Ujumbe huu ni wa kutisha, haswa ni ujumbe wa kisiasa anapoendelea na majukumu yake ikulu, kufanya shughuli za kufaidisha Wakenya kupitia uongozi wake. Kuna sauti ningependa kuiweka hewani ambayo ni ya Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Ametuma ujumbe wa kutisha kwa Rais William Ruto akiwa ikulu, licha ya ODM kuwa katika serikali jumuishi. Amezungumza kwa lugha ya kwanza, ukipenda lugha ya Kijaluo, lakini nitakuwa na tafsiri tu ili tukaweze kuelewa ni kipi ambacho anakizungumza. Naomba kuweka hiyo sauti tuisikize, kwa sababu itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti ya Gladys Wanga, naomba kushukuru wote ambao mnazama hika na mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni unatazama kwa mara ya kwanza, ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe, na kadri kuna kengele, bonyeza kengele ili upate zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya ambayo tutaiweka wakati wowote, utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha Mokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Gladys Wanga. Sauti hiyo ni ya Gladys Wanga. Amezungumza kwa Kijaluo, lakini anasema ya kwamba katika serikali ijayo, Ruto apende asipende, ikiwa wanataka ODM kuungana na UDA, lazima wagawe katikati serikali, ODM nusu na UDA nusu. Umesikiza 50-50, unajua ni Kiingereza hapo. Sasa amesema ya kwamba ikiwa Ruto ndiye anawania kiti cha urais UDA, ODM lazima ipate nafasi ya pili ya unaibu rais. Akamalizia akasema ya kwamba katika baraza la mawaziri, kama mawaziri ni 20, lazima 10 UDA, lazima 10 ODM. Kwa nini Gladys Wanga anatoa matamshi makali kwa Rais William Ruto? Point number 1. ODM political party does not trust President William Ruto politically. Yaani chama cha ODM hakimwamini Ruto kisiasa. Ndio maana wanarusha vijembe hivyo ili kulazimisha vyama hivi viwili cha ODM na UDA kuandikiana mkataba na kutia sahihi. UDA na ODM, nitapata nusu 50, nitapata nusu 50. Kama ni baraza la mawaziri 50-50, kama ni president 50
50 na deputy president. Lazima serikali iwe divided. Yani wanataka kuandikishiana kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Na vile tunaona ODM, they are planning to exit the so-called broad-based government. Wanataka kujiondoa katika serikali jumuishi ikiwa Ruto hawezi kuitikia wito wao, ujumbe wao vile wanataka. Ndio maana wanatoa matamshi makali kwa Rais William Ruto. Na kile ambacho wanapigania tena zaidi is what we call political zoning. Hawataki UDA iende kuweka wawaniaji wa viti mbalimbali katika sehemu ambazo ODM inaungwa mkono. Ikiwa tuseme kama ni Nyanza Kusini, ODM ndio inaongoza. Kama tuseme for example, ni kuonyeshe katika county ya Homa Bay, gavana ni wa ODM. Katika uchaguzi wa 2027 hawataki UDA isimamishe mtu anawania kiti cha ugavana, hapo ni ODM. La sivyo wataondoka na watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. Sio matamshi yangu, ni ya Junet Mohamed, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Tusikize. Usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwatilia nafasi wasimame na mtu ODM atashinda yeye. Niko na hakika hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi tukae na heshima. ODM ni chama kubwa, heshimu ODM, usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu. Anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM, itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba hapa chini watu wanaweza, basi kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Msicheze na sisi bana, na usitishe ODM. Kwa hivyo vile wanaendelea kurusha maneno kwa Rais William Ruto, these people are not trusting Ruto politically and they are planning to exit the so-called broad-based government before 2027. Najua wanang'ang'ania mambo ya zoning kwa sababu ODM is dead. Imeisha. Sifuna ameenda na wafuasi wengi. Number 2, kwa nini Gladys Wanga anatoa matamshi ya aina hiyo? Number 2, wakati tunachanganua kwa undani is because of President William Ruto's tour of Mount Kenya is a threat to ODM. Najua siku ya Alhamisi Ruto alienda kule Nyeri, akasimama kwa kipaza sauti akasema ya kwamba siwezi nikasahau watu wa Mlima Kenya, nyinyi ndio mliweza kunikalisha Ikulu, sitawasahau. Watu wa Nyeri siwezi kuwatenga, nyinyi ndio mliweza kufarikisha ndoto yangu kwenda Ikulu. Sasa baada ya ODM kuona hivyo, wakasema liwe liwalo na liwe. Ndio maana wamekasirika. Makasiriko haya si wamezungumza siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4, na Ruto alikuwa Mlima Kenya tarehe 3 mwezi wa 4, yani tarehe 2. Sasa mazungumzo haya ndiyo yamesababisha waanze kurusha vijembe tena, kwa sababu imeonekana huenda Ruto atawatenga tena arudi Mlima Kenya. Sasa ndio maana haieleweki, lakini siasa tutajua mbivu na mbichi ikifika mwezi wa 5 mwaka ujao. What do you think? Je, unaamini ODM ina wafuasi sasa hivi ama imeisha? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha ama natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omo Kenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omo Kenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.